viongozi ambaye anakufurahisha na viongozi wamejaa hapa leo ama hawajajaa? Si nimeona Buzeki, si nimeona Kinuthia, si nimeona Sirma, si nimeona Ndadhi, si bwana Kabogo yuko? Kwa hivyo vile kila kiongozi anataka ni kupewa nafasi aende aombe kura bila kuchafuliwa majina, bila kuelezwa watu wachague hivi, awe na huru ya kuchagua, sivyo? Tuko pamoja. Nairobi muko? Nairobi muko? Sawa sawa, yangu haitakuwa mengi. Naona Nairobi tuko wengi hapa sana. Mimi ningeuliza, manake tuna wageni, na nataka kuwaomba nyinyi, manake tuko na wageni, tukichukua nafasi ya kila mtu ajiseme, tutachukua nafasi kubwa. Na tuna wageni wametoka mbali. Kwa hivyo mkubali wale ambao wanasimama MCA, tafadhalini inueni mkono juu, tafadhali. Inueni mikono. Tafadhalini. Tuna wageni na wametoka mbali na tumekaa hapa, sivyo? Wale ambao wanasimama useneta, tafadhali inua mkono juu. Tafadhali senators, please, wapigieni makofi. Kuna mwingine anasimama governor? Haya, haya. Wale wanasimama bunge, tafadhali. Wale wanasimama bunge, tafadhali. Tuinue mikono. Asanteni sana. Chukua. Women rep, sorry. Wale wanasimama women rep. Women rep wako hapo. Mimi nataka kuwasihi. Na wasihi kwa heshima. Fanya hivi. Introduce her.